Walimu zaidi wamejitokeza na kudai kutapeliwa na watu wanaojidai kuwa na uwezo wa kuwasaidia walimu hao kusajiliwa katika tume ya TSC kufuatia taarifa ya upekuzi iliyofanywa na runinga ya Citizen hapo jana. Elphas Lagat ameandaa taarifa hii iliyoibua kitendawili na kuwafanya wengi wanaotafuta kazi za walimu kupoteza pesa zao. Taarifa maalum iliyoangaziwa na runinga ya Citizen imedhihirisha wazi utapeli na ujambazi unaoendeshwa katika sehemu mbalimbali nchini. Swala ambalo limewakumba walimu wengi waliohitimu na kukosa ajira kwa miaka. Ni biashara haramu ambayo matapeli wametumia kupora hela za walimu waliohitimu, ila changamoto ya kukosa hela imewalazimu kutumia njia za mkato ili angalau kujipatia ajira ya TSC na kipato cha kuwawezesha kukimu mahitaji yao ya kila siku. I thought this could be a good opportunity and let me try it out. So I was just desperate and trying out. Robert, ambaye jina halisi tumelibana, anatueleza jinsi alivyotapeliwa shilingi 20,000 mwaka jana na mtu anayetambulika kama Mike Otieno. Kando na ahadi ya kumtafutia mkewe kazi ya walimu, Otieno alimweleza kuwa angehakikisha kuwa yeye pia anapata ajira kupitia TSC. A point that I told him now that you cannot deliver, kindly please source for my money, which is 20k, and then just refund me. Up to now in vain. I can't meet him, I can't see him. Visa vingi vimeripotiwa maeneo ya Wasingishu, Mombasa, Nairobi, Kisumu, Nakuru, na kwa mara nyingi matapeli hao wanastakabadhi zenye ushawishi mkubwa, ila hatimaye walimu hao wanagundua kuwa stakabadhi hizo ni bandia. Hatukugundua kwa sababu ilikuwa ni venye wanaongea in convincing way ambayo we mwenyewe hata unaweza kudanganyika. Kufikia sasa mwalimu mkuu wa shule ya Kameji Alfred Michael anaripotiwa kutoweka kwa siku nzima pamoja na Yasion Ombado ambaye alionekana kwenye kamera akiendeleza utapeli huu eneo la Nyanza ambalo ni mojawapo ya maeneo yaliyoathirika zaidi. Kwa sasa TSC imetaka walimu kuwa waangalifu zaidi baada ya visa hivi vingi kuibuka. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.